نفسنا عبارة بسوء ابن قوانونا جوهلي ومبايو غارينجيو هرما اتواليتي يهو ناشوا بنا عروس وكهوجا وفازي مبشاهاو غابو فاليزين رارو تسيزو زي فاليزيزو زون رارو زي تودا ليانا فاكا يهوجا يفازي مبشاهاو Kaziti namba hiru ya maana ito uvalizi ni hiru. Ebenge, zivalizi zuzenda, ngawezi pao, ngawezi vao, ngawezi rambu. Zwezi pia uondo wanashe wa bibi harusi waka uja wa mjue mdumshaha. Wa bana harusi waka uja wa mjue mdumshaha wa mvazi. Baba nga wandu watikodo rambio, we haminazi tsoya hao, nwa abo wenda, wanduva zizazi, bazinu ziba. Ewege, ena mbujoro, anabungu jorungwani mekaskati. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwezi fundi wangu hambari reche. Lena mneilawi yonga, rishukuri yao, na uwesha marahada. Upande wawo anasha hatu, na wazaza hatu. Wazingi za kwa naharusi baraka. Shabala hawafiki zenuko wazama vanu za uswe Qur'ani na ugwema shishowe shebezo ya latidani wa latidawu haukaya albusuri hapdaka urejei haukawa nwakakari akamana mwanamishu wa mdaita alafu wa mdawo kaya aduru yasdadu husnan haira mutatani walaisa yankusu husnan uwa mutatani amba luluyo luluye keivangi wa marjani Waondo wanashe wabwa na harusi ni toileti waibalia hujahosoni mahasanata mwana hatu mrumshewa nahuza abo yolulu ya bangi wa marjani wala kejaka kejaka yoti lulu hekari keja bangi wa marjani wege wala rizama nurundundundu kaya badile dawo la wenya nji ile dawo la wenya rume yolulu na huo tasi Alafuwa wa hadithi ya shingazija ya mdu ya kawwe shimjini hama bibabu na mbangani mbaba ya limama ele alafu amba ukaya baba ya limeme leala afunutishi kumena niliza maele mazihani sama kumararu na balaka na mdu mararu laoli arengese nne hazita harumamna mwababala hatoto ni maulio amba inde mdewu Arengeze nne azikaza weta na chuya dingo ulala indembe inwa hula zenne azikazo jumo ulio balari mwanzo atemwa no ulada ho alafatu sena ambe mwanzo ni mwari akambangani mabau katsivunila mba mda niweja pishi 12 zenne dembeu zenne dembe inwa hula zenne kama mwanzo kutenda ho Wala mwambia okaya, rukure jebawo na kujamisi. Adjusaba la hendata usibo, leila mijilo kari, hendata mwaza ni mwahete, hamwambia ni mnayi. Mwambia okaya, awaitosha, henda wakazo usikubea adati uzi, shambu na fahamu, eni yatufu na yativerese. Eni yatufu na yativerese, habenda wa eime sadade. Kamana mbega msio chega nambayo ni ade ibe simungala bahi ola busiri arudare chamba katparafna sakarna gari hwanza wa tahurilese nahanu kaumu nuhibu zida walari hwanza o hata habdabu jiflum wa sakti hata sensomo wanu wana watiti wa harumaida wane nyarume karumanza honi wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abo dazil samahani fundi wangu wala mlau hamrihe mjua hamwe hansi kamjeja na zamoni inde nkarwa ya mji wijuwavu aya uenza baraka wari role itualeti mapesa menji menji sanu kukoyo otsi ya shikomori tituwa mwamide na ya panga ya uya shifaransa
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mzonga manrongo. Shabanu ninde mbana shaminde betu efati. Kongrat nabi Zedin nabi Mustafa al-Fatiha. Thank you.
Thank you.
Thank you.